Hii ni Ayo TV na miradiayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin Kamugisha. Watu 9 wamefariki dunia na wengine 40 kujeruhiwa baada ya basi la Emigres lilofanya safari zake kati ya Babati mkoani Manyara na Dar es Salaam kupinduka. Ajali hiyo imetokea leo Jumamosi Oktoba 2, 2021 katika mteremko wa milima ya Kolo wilaya ya Kondoa mkoani Dodoma. Mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Besta Magoma amethibitisha taarifa hizi na tuendelea kufuatilia zaidi kuhusiana tukio hili na kadri ambavyo tutazidi kukupatia na kadri ambavyo tutazidi kuzipata taarifa basi tutazidi kukufahamisha taarifa kwa undani. Toka sasa majeruhi waliopokelewa hospitali ni majeruhi 40 na vifo vilivyotokea ni 9 mpaka sasa. Taarifa nyingine ya ziada itapata baada ya kukamilisha. Sasa bado tunaendelea kuhudumia majeruhi walioko hospitali ya wilaya Kondoa.